Naam. Tukimalizia mazungumzo yetu baada ya maelezo haya kuhusu darasa, labda nimalizie katika kutoa nasaha kwamba tulabul ilmi hawatakiwi kuhusudiana wala kubughudhiana wala kufanya vitu ambavyo vitawapelekea katika hasad au kufanya vitu vitakavyopelekea katika bughdha na chuki baina yao na uadui. Haya ni mambo yamekatazwa nje ya talabil ilm na ndani katika utafutaji wa ilmu. Yani waislamu wote kwa ujumla sheria imewakataza wasihusudiane wala wasibughudhiane, basi tulabul ilmi ni mimbabi aula, yani wasije wakaliingia jambo hili, na watakiwa muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala akuepushe na hasad kwa ndugu zako na bughdha na yale ambayo yatapelekea kuwabughudhi ndugu zako, kwa sababu mambo ya bughdha ina asbabu, kadhalika masala ya hasad ina khalfia na nyuma yake kuna baadhi ya vitu vinavyosababishwa, lakini kikubwa zaidi ni ukosefu wa ikhlas. Mtu kukosa ikhlas katika nafsi yake ndio anafikia kumhusudu ndugu yake Muislamu, ndugu yake talib alilm, ndugu yake adai ila Allah. Kadhalika bughdha ni ukosefu wa ikhlas. Kadhalika inawezekana pia ni kufahamu ukubwa wa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu kama anavyotuambia, wallahu dhul fadli alazim, Allah ni mwenye fadhila kubwa, wallahu wasi'un alim. Kwa hiyo wewe ukilijua hili, huna sababu ya kumhusudu mwenzako wala huna sababu ya kumbughudhi mwenzako. Wasallallahu min fadli, muombeni Allah katika fadhila zake. Wala ndugu yako amekuzidi katika maarifa, haina haja ya kumhusudu. Ndugu yako amekuzidi katika hifdhi, amekuzidi katika ufahamu, au amekuzidi katika hifdhi, amekuzidi katika sauti, ana sauti nzuri, haina haja ya kumhusudu. Wewe unajua kwamba hivi ni katika vipawa vya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anafadhilisha baadhi yao juu ya baadhi nyingine, na ukimuomba yeye atakupa. Kwa nini sasa utamani mwenzako aondokewe, ile fadhila ya Allah iondoke kwa mwenzako? Kwa nini? Kutokufahamu uzito zile fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hakuna haja kuhusudiana. Umeona neema kwa mwenzako, muombee dua Allah tabaraka wa ta'ala aiongeze neema ile, lakini na wewe pia akupe kilichokuwa bora zaidi. Pengine umenyimwa kitu fulani wewe, kwa kuwa ungepewa kitu hicho kingekuangamiza. Mwenzako amepewa, ikawa pia ni sababu ya kuishukuru neema ya Allah tabaraka wa taala kwa kile alichopewa kikamnusuru, na wengine wamepewa kama hicho, Allah alipowapa kikawaangamiza. Kwa mfano, labda wewe huna sauti nzuri, lakini mwenzako amepewa sauti nzuri. Muislamu mwenzako amepewa sauti nzuri kabisa, yeye kwa sauti hiyo anawasomea Qur'an, anawaswalisha watu, lakini kuna wengine kwa sauti hiyo hiyo aimbia muziki, hiyo sauti hiyo anaitumia kuimbia muziki na apata pesa. Kwa sauti yake imemwangamiza. Na pingine na wewe ungepewa sauti nzuri, usingekuja kusoma madrasa, kusoma dini, pingine kuwa mwanamuziki sasa kuimba taarab. Allahu almusta'an. Kwa Allah akakunyima. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kukunyima jambo kwa kujua kwamba wewe ukipewa utaangamia, hakupi. Waomba kweli, lakini hakupi akupa jingine liko na manufaa na wewe. Sasa usitake kulazimisha kwamba lazima upate kitu fulani. Lazima wewe ukipewa utaharibikiwa. Pengine ukipewa sasa utaharibikiwa, utakuja kupewa baadaye huko mbeleni. Sasa upewi kwa sababu jambo lako litaharibika, na Allah anakufanyia pengine kutakia khairi, wewe hujui. Sasa ya nini kumhusudu mwenzako? Hakuna sababu ya kumhusudu mwenzako. Wasallallahu min fadlihi.
ili utakiwa wewe ulijue sana, uliangalia kwa nini mimi sikupata kitu fulani kama fulani. Ukijiuliza hiyo mathalan, pengine Allah subhanahu wa ta'ala amefanya hivi kwa hikma anayojua mimi sijui. As'alullah min fadlihi al'azim. Na pengine jambo lilopewa wewe ni kubwa zaidi kuliko alipewa mwenzako, wewe hulijui tu, lakini uhasidi ndio umekukalia mbele ya macho yako. Sasa uone la mwenzako ni kubwa zaidi, kumbe lako linalo ni zuri zaidi na ni kubwa. Kwa hakuna sababu za kubughudhiana, hakuna sababu za kuhusudiana, hakuna sababu hizo. Lakini shaytan ndiye ambaye anafanya tazyini katika mambo haya, akawaharibia watu.